Yeye, tumekuja hapa tena bana, na leo nimekuja na Masha Cisco tena na tena bana hivi. Na msanii mwingine hapa ajidro kama jina yake nani? Majina yako nani? Crazy Convict. Yeye ni crazy, yani ule Convict. Mtu crazy, yani unasikia crazy yani. This is Crazy Convict bana. Unasikia alafu nani? Masha Cisco, unajua tena na tena na tena. Yeye, Masha Cisco na Crazy Convict hapa hivi. Na hapa tukojua rap battle bana. Leo tumekuja kwa set bana. Check tumekuja ine tango street show inaitwa Crucial. Inaitwa Crucial Street Feed Show. Alafu unajua niaje? Tunasaka wasanii penye wako. Tunakuja tunapiga ma freestyle hapa kule bana. Tunajua nani mkali ama aje? Alafu pale kwa comment bado unaona? Hii video hapo kwenye comment una comment unasema ni msanii mgani hapa amekubamba kati ya huyu ama huyu bana. Unasikia? Unakia beat hapa hivi waroge kama kweli kweli yani unaona? Pevu pevu kakaangu yani sawa basi wacha tuanze sasa mambo yetu ndio haya. Unasemaje? Kabisa. Uko freshi? Uko freshi. Yeah, sema yeah. Yeah. Sema wo. Oh. La la la. So wo. Wo. Uko freshi kabisa, to wo kabisa yani unaona? Tuko kwenye studio kabisa yani unaona? Hata hapa ni wa select kabit kamoja hapo hivyo. Hip hop uko sana nayo hivyo. Wewe ni msanii wa nini? Kabisa, zote. Hata hip hop uko fiti? Kabisa. Yes, kia ndio tunaanza. Wo. Yeah, man. Cisco. Kabisa. Yo. Cheki. Nilifaa kuyo beach nikakam kwa boobs yo. Mission Impossible uliza Tom Cruise yo. Atuwe bikira bado takuwa lose. Na juni weekend utanipata na jaba na tools yo. Boni na digeta uwa survivors for the fittest. Bonga mingi hapo na kurusha backbench. Fronten kwa mabazu, fronten kwa machampes. Uwe si utuchangane tushike iyo champagne. Leo hakuna kudozi ni kupati adingware. Zikishika sana unadondoa iyo shate yo. Masha Cisco kabisa. Wacha tuwekie msanii wangu crazy yani tuone kama ni crazy anavyo suggest bana ama kuna mambo pevu pale hapa kule bana unasikia ni aje? Yes, wacha tusikie. Uko fiti? Uko fresh tena. Yeye umesikia kaka kwaje? Uko fiti ndio? Yes, sikia ndio hiyo beat. Okay. Convict. Let's go mad at the beat. I'm the best in this town. All these niggas gotta clap when I come. Since I was born, I knew I was gonna be a star. So when I started doing this thing, I know I'm fucking best at it. I'm the best since I was fucking born. I've been doing things since I was a kid. My mother told me one day you're gonna be great. So I'm never gonna give up. I'm gonna do this till the end. 6 feet under is where they take me, nigga. I'm never afraid to fight. I'm never afraid to battle. I'm always ready for the fucking takedown. I'm crazy confident, nigga, but I like me. I'm the best in the town. I'm the best in the street. 111 is my home. I conquer it all. I'm the best when it comes to this rap shit. You ain't never compared to me, motherfucker. Yeah. Kumewaka pevu pevu bana hapa kule bana. Wacha nipoeshe hii beat bana. Huku ni kule wasanii wangu mnatakaje bana? Nakusapoki. Wewe. Huku kumewaka watu wangu waje wewe. Hata ilami sinaona ikianza kumelt bado venye niko bana. Hapo sawa wasanii wangu bana hivyo. Utaangusha kingine kamoja. Hiyo ni ya baadaye. Kwanza kingine kamoja. Hizo video zote. Fanya aje? Hiyo ni part 1 si part 2. Tunakuja na wasanii wangu. Part 2. Tukija na wasanii wangu kabisa. Tuweke beat nyingine kali msi sasa tunakuja na beat nyingine. Danso uko fiti nayo beat ya danso? Uko fiti. Uko fiti? Kabisa. Kabisa kaka yangu. Hapo ndio tumemalizia. Alafu fanyaje? Hebu suggest hapo chini kati ya Masha Cisco na Crazy Convict. Nani mkali? Nani simba? Nani babalao? Comment hapo chini yani na upige like bana. Unaona? Kabisa. Tumemalizia hapo. Kabisa. Check. Yeah, alafu watu wote wanakonga na support pale, si ndio? And rule him nasty. Wakufollow kama nani? Masha Cisco. Kila pahali Masha Cisco wewe kabisa. Yeah, wakufollow kwa wapi? Crazy Convict. Crazy Convict kila mahali. Mtandao zote kabisa? Zote. Na kwa street? Street Sydney. Kabisa. Sydney mwenyewe. Unasikia? Street Sydney. Mwenyewe. Sydney. Kabisa. Any part shot ya mwisho? Part shot. I'm the best according to me, nigga. Part shot ya mwisho. Ghetto superstar. Ghetto superstar watu wangu ndio hiyo. Till next time my brothers and sisters.